Basi Father Paul aliendelea kuning'ang'ania mpaka akajidanganya nikadanganyika. Usimwambie mtu yote kuhusu uhusiano wetu. Nami nilifanya hivyo. Kumbe maskini nilikuwa najidanganya. Kule kujifanya na sina kuto kumwambia mtu, nilikuwa najaribia maisha yangu mimi mwenyewe. Na nilipata mimba. Kutokana kwamba nilikuwa mwembamba na zile nguo za utawa na nilikuwa navaa masweta sweta, hakuna mtu ambaye aliweza kunibaini mpaka ujauzito ulipotimiza miezi tisa. Nyamaza. Dokta. Ndio. Anasema tumbo linamuuma. Tumbo. Kiasi kwamba hawezi hata kujikaza hata kunyanyuka. Huyu msichana haumu. Dokta, haumu vipi wakati tumekuita hapa na mwenye na mwona jisiana na furia paka machozi? Sikiliza, haumu mnavyofikiria nyinyi. Msichana huyu ni mjamzito. Ni mjamzito alafu ana mimba ya miezi tisa. Jesus Christ. Oh gosh. Dokta, subiri kwanza. Hivi una hakika na unachosema? Sikiliza nikwambie sister. Hii ni kazi yangu. Ni professional yangu mimi. Sawa. Mnachotakiwa kufanya, fanyeni mipango haraka. Mwangalie namna ya kutafuta usafiri, mpelekeni hospitali akajifungue. What? No, no. Hapana, sister. Huyu sio kupeleka hospitali. Huyu anatakiwa afukuzwe katika chuo chetu. Hii ni aibu jamani, eh? Hebu fikiria sister. Jamii sisi tutachukuliaje jamani? Huyu nikimfukuza sasa ni usiku. No, no. Fanyeni mpango kwanza ajifungue. La sivyo atajifungulia huko ndani itakuwa aibu kubwa kwenye chuo chenu. No, haiwezi kujifungulia hapa. Ni lazima ondoke. Usilie kwa sababu huna sababu ya kulia, umesikia? Alafu isitoshe, inabidi tukufukuze katika chuo chetu. Hivi? Kwa nini unatukanisha chuo chetu wewe? Eh? Yaani? Hapana. Yaani una sababu ya kulia kabisa. Inabidi kwanza leo usiku huu ufungashe kila kichokuwa chako, kesho asubuhi uondoke katika chuo chetu. Unatia aibu sana Cynthia. Sasa mnishawishi. Sasa mnishawishi. Cynthia. Nita kusema Father ndio kushawishi. Father Paul nishawishi, aliniambia tufanye mapenzi leo siri. Father Paul? Father Paul ndio alokulazimisha wewe ufanye. Yesu wangu. Hiyo basi. Kuanzia sasa hivi uongozi wa chuo umewafukuza tu mungu wote wawili. Isitoshe, Father Paul unafuliwa upadi, hautatambulika tena na uongozi wa juu. Baada ya kusema hayo, uongozi wa chuo unaamuru uondoke hapa chuoni mara moja, hatutaki kuwaona tena. Hivi hapa chuo nimefuata mimba, nimefuata utawa. Angalia sasa unaenda kuwa chokolaa. Hebu twende huko.
utakaa humu ndani, kwani siku zako za kujifungua zinakaribia. Huu ni mpango wa ndugu yako Sista Kalia. Usitoke hapa bila ruhusa yangu au usiende kokote. Sasa ni basi. Nadhani nitakuwa na uchungu. Sijui tufanyaje. Sikiliza. Kuna mama mmoja hapa nje ana duka hapa. Nilishaongea naye, akaniambia siku ikitokea kama hivi tumuite. Sio mama toa. Ewa, kumbe unanijua. Nenda kamuite. Sasa hakikisha wakati mnaingia watu wasiwaone. Sawa. Nashukuru Mungu umenifungua sana. Sasa kuna kitu nataka ufanye. Utaenda pale getini. Utamweka mtoto pale chini. Asa mimi nitatoka huko nitakwenda kumchukua yule mtoto. Na nitambea mimi mwenyewe sasa. Sister Kalia, siwezi kumchukua mtoto wangu. Ndio, ndio kwa nini unaelewa? Sijakwambia kama unamtupa. Ndio wewe unaenda kama mtoto kwa mimi mwenyewe nitachukua nitamlea mwenyewe. Tamtunza kila kitu sio na wasiwasi. Kwa msingi hapa mimi nitakupa nani yangu tutawasiliana kama kawaida utajua maendeleo ya mtoto. Sasa naomba basi mnitunzie mtoto wangu vizuri. Basi ya kapata tabu kama nizopata ni mama. Na mtunza kwa usi. Na naomba mtu wangu waitwe Nancy. Mwanangu, mimi ndiye mama yako wa ukweli. Nisamehe kwa kukutelekeza hapa ulipo. Nakupenda sana mwanangu, lakini kwa jinsi dunia inavyonitesa na kunichapa, nimelazimika kukuacha kwa Sista Kalia. Najua natengana na wewe, na sijui kama tutaonana tena, bali kwa mipango ya Mungu. Wewe ni malaika usiye na dhambi. Niombe kwa Mungu nipate maisha bora. Nakupenda sana mwanangu. Nisafiri salama na mshukuru Mungu, nikafika kwenye mji wa Tanga. Nifurahi sana babangu mkubwa Jacob anafahamika sana mji wa Tanga. Na hasa mataxi driver wote walikuwa wanamfahamu. Sikusita kuwauliza, jamani, mnamfahamu mzee Jacob? Ah, mzee watoto. Samani. Samani, kwa namba kuuliza. Ehe. Nilikuwa nataka kuelekewa kwa Jacob Imamu, sijui unamfahamu. Mzee Jacob? Mzee Jacob asemfahamu nani Tanganyika. Kwenye Tanganyika kila mtu afahamika sana. Kwenye mwita Jacob watoto. Tuna kupeleka.
Pita. Amin. Kwani nani? Sura yako imenipotea kidogo. Sincere. Ni Sincere baba, mtoto mdogo wako. Ah, Sincere. Uko mkubwa namna hiyo? Unaishi wapi Sincere? Eh? Shiona. Marahaba. Ni dereva taxi. Nilimleta kijana kwa nilikuwa nasubiri yeye na usafiri. Ah, ni shilingi ngapi? Shilingi 3000. Asante. Haya. Sisi ujajibu swali langu, unaishi wapi? Ni habari ndefu sana kwa mwana nguo, una nguo nyingine ndio hizo unavaa? Kama nilivyokuambia baba, begi langu lilokuwa na nguo ndio lilibiwa kwenye gari na nguo zangu zote ziko huko. Sasa umekula kweli? Bado sijala baba. Ina ndio kuleka sema bwana ndio. Sawa. Sawa. Mhm. Kwa mkubwa. Muda mrefu kidogo jamani. Kweli. Alafu unajua kadhaa umenikuta. Nashukuru Mungu sijapata tabu sana. Yaani nilipokuwa nimemuuliza tu yule dek taxi akaniambia anakufahamu, unajulikana sana. Ya unajua ndio faida ya kukaa na watu vizuri. Hakuna watu wanakufahamu na kile nyendo zako unajua unakaa wapi. Kukua unanisha gari gani bila mwenye kujua. Wow. Asante sana baba. Yani afadhali sasa hivi nimeshiba. Nilikuwa na njaa sana. Sisia, sisi kupeleka nyumbani kwangu, maanake mtu wangu hapendi kabisa wageni. Hata hivyo utakupeleka Raskazoni kwenye nyumba ndogo kule. Baba, sasa mimi nitakaje huko kwenye nyumba ndogo peke yangu jamani? Ama kweli bado unafikiria zile zile za kitawa? Huko Raskazoni ina maana kuna mama yako mwingine kule ndio utaenda kuishi naye huko. Inabidi uvumilie kidogo kwa sababu mpaka hapa tena mambo yatakapokuwa mazuri. Msichana mzuri wa kazi. Tamweza kweli huyu? Mafadhi, usifanye kazi. Mtoto wetu anatoka Kagera. Ana matatizo. Niko nataka aje aishi hapa. Sawa. Ushaanza tena kuniletea watoto. Eh? Si ungempelekea huyo mkeo? Eh? Simtaki hapa, umrudishe huko kwa mamake. Alikuwa wapi miaka yote hiyo? Huyu mtoto babake na mimi ni baba mmoja, mama mmoja. Atakuwa anaishi hapa nyumbani kwa muda, alafu atakwenda shule. Sasa tumsaidie. Karibu. Mbona ni salala wewe kupata mtoto? Ukuniambia kwa mwanzoni. Niliogopa kukuambia baba, lakini kwa sasa nimeona tena haina haja ya kuficha kitu chochote. Ndio maana nimeamua kuliweka wazi. Pole sana. Kweli ulipata taabu. Halafu ni nani huyu ambaye alikushawishi kuishi maisha ya utawa? Hivi ungeweza kuishi maisha ya utawa? Halafu kwa nini ulikuwa na msimamo wa kumkatalia huyu father? Aliweza kunidanganya baba. Na alitumia muda mwingi sana kunirubuni. Udhaifu ulinipata. Na shetani aliweza kunishinda.
lakini baada ya kuwa na msimamo kwa muda wa miaka miwili. Niambie. Hivi unaweza kwenda kurudi tena shule? Kaendelea na masomo? Eh? Napenda sana kusoma baba. Na hasa hicho ndio kilio changu. Unaweza kusoma wewe kweli? Au unataka kutuletea mimba nyingine hapa? Na kuuliza, unataka kutuletea mtoto wa pili hapa? Mafadhili. Unajua kule kumsimanga? Alafu, wewe mwanao mbona alipata mimba hata hajamaliza masomo? Kwa hiyo kwa kweli nisaidia kwa mtoto wangu, ndio unaweza kunisimanga kwa ajili hiyo eti? Usinisimange. Au kwa kumleta huyu, ili mimi nilipe fadhila, si ndio? Sasa nakwambia hivi, hichi sio kituo cha misaada. Utamchukua huyu mtoe hapa umpeleke huko ukampangishie chumba. Sio hapa. Hapa ndio sema mimi. Hebu tutukane please. Hello. Anti, habari yako? Nzuri tu. Sijui mwenzangu unaitwa nani na umetokea wapi? Mimi naitwa Sinsia. Nimetokea mkoani Kagera. Karibu. Asante. Na huyu mbwa akatoka wapi? Au ndo anasababisha zogo humo ndani kati ya baba na mama? Utamhitaji mwenzio mbwa hata mwana binadamu kama wewe. Huyu amekuja kuishi pamoja na sisi hapa nyumbani. Afadhali tumeletewa mtumishi wa kutufulia na kutupikia. Ina haja gani kukaa na mtu wa kumlipa wakati mtumishi kajileta mwenyewe? Wewe mbona una maneno machafu sana lakini? Shikao baba. Marhaba, hamjambo? Hatujambo. Sasa mimi ndio nakwenda kuendelea na shughuli zangu. Sisia, stona, kwaeri. Sisia, subiri, mama tumisha zungu, tumisha elewa. Eh, tunana na kesho, sawa eh? Saa tatu. Na huu hapa kwa tunaamka saa 12. Amka upige mswaki, unywe chai unisindikize sokoni. Shikamo. Samani mama kwa kuchelewa kwangu. Haikuwa na nia yangu, ni uchovu tu wa safari. Sikiza wewe binti nikwambie. Ukienda sehemu ukiwakuta watu wanalia, na wewe chukua kanga vaa uanze kulia. Humu kwangu watu wao wanaamka saa 11 asubuhi kuswali swala tano. Kuswali? Ndio nini ya mama? Utafahamu tu. Si umekuja kuishi na sisi. Utayafanya yote tunayofanya humu ndani na kuyafuata. Mama, naomba nimsindikize Shani sokoni. Bora ndugu yangu ukapajue kabisa na mapema. Na utafanya kazi zote za humu ndani kwa sababu Shani ataondoka muda sio mrefu kwenda kwao na kwenda kuolewa. Kweli nimeamini. Yaani kuishi katika ile nyumba inataka uvumilivu sana. Na inabidi uwe na roho ngumu kweli, maana yule mama hivi na wale watoto wake wakubwa tabia zao zikoje? Wale wakubwa ndio wakiboko, na tena wale wakubwa sio watoto wake. Mtoto wake ni yule mdogo uliomuona leo, na yule ndio mwenye upendo
wale wengine ni wanyama tu. Tanga mzima wanajulikana kwa tabia mbaya, na huwa wanawachukulia wanaume za watu. Kweli? Kuna umekaa nao kwa muda gani? Nimeishi nao kwa muda wa miaka miwili. Tena majirani huwa ananiambia mimi ndio nilioishi nao kwa muda mrefu kuliko wote waliowahi kuishi nao. Mwenzangu, tuwaweze tukurudi nyumbani, tusije tukatukana, maana yule mama namuogopa. Ehe, na nyinyi mnatoka wapi sasa hivi? Nauliza mnatoka wapi? Hilo ndio soko ambalo watu wengine hawaendi, si ndio? Au washani wewe, unasikia? Au ndio unaweza kumpeleka mwenzio kwa mabwana zako kumpitisha pitisha ili wamuone? Tena koma nyinyi watoto, koma kabisa. Mama, naomba utusamehe. Niwasamehe nini? Hebu ingieni ndani huko. Tokeni hapa. Nyinyi mnafikiri kila siku tu watu watakuwa wanachezea. Kipieni ndani huko. Hey, washani. Nikwambia nini nikirudi msikitini nisikukute huko? Eh? Haya, haraka sana ondoka uende kwenu, sitaki kukuona hapa. Ha? Sisi nikalipa wafanyakazi wawili huko ndani. Haya, haraka sana ondoka. Haya, haraka. Ondoka ndani nyumba yangu. Toka kwangu. Cynthia. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kazi zote zilizokuwa zinafanywa na huyu mbwa aliyeondoka, wewe tangia leo ndio utakao unazifanya huko ndani. Umenielewa? Na pili, sitaki tangia leo kukuona unakula meza moja na mimi. Ni marufuku. Umenielewa? Mama, kwa nini umeamua kunitenga? Mama, kwa nini umeamua kunitenga? Tumeamua kukutenga kwa sababu wewe hutaki kubadili dini kuwa Muislamu. Mama, nilishamkosea Mungu wangu. Nimeanguka mara moja na Yesu Kristo ameanguka mara tatu. Siwezi kuendelea kumuhusu Mungu wangu. Siwezi kuendelea kumkosea Mungu wangu, mama. Utanisamehe. Unazungumza nini wewe? Hebu rudia ulichokizungumza. Unataka kunipiga mimi? Unathubutu kunipiga mimi? Mama, wewe nakuuliza, unataka kupigana na mimi, si ndio? Mama, siwezi kupigana na wewe. Sasa wani kama mama yangu mzazi, siwezi kupigana na wewe mama. Unataka kunipiga mimi? Siwezi mama, mimi siwezi kupigana na wewe. Asa! Maya! Johnny, kama mama yangu. Unataka kunipiga mimi? Kuna nini? Si huyu mbwa huyu anataka kunipiga mimi? Amenipiga vibao vitatu huyu mbwa huyu. Ha? Wewe, msikia tu kumpiga mama yetu, eh? Msimpige mama yetu. Nema, unatoka wapi? Kumpa dada Cynthia. We, tena ukome kabisa. Usiende tena huko, umenielewa? Usiende tena huko, huyo sio ndugu yako. Mimi ndo dada yangu. We mbwa, saa zote hizo unaosha vyombo tu? Tangu ni kwende kule, ni rudi hapa, bado hujamaliza tu kuosha vyombo.
Mtoto unalaana wewe? No! Ndokosha gani uko vyombo? Nakuuliza wewe kundokosha gani uko vyombo? Eh, ujue na furushi la ngoli na kusubiri. Sio unajoshisha vyombo kipole pole, furushi la ngoli na kusubiri. Sasa nakwambia hivi, ukimaliza hapo ingia kwenye huo. Leo utakusimamia mwenyewe hapa. Pumbavu mkubwa wewe, kafiri. Toka usiniangalie mimi, unaniangalia nini? Ukishamaliza kufua nguo, unaingia chumba kile pale. Unakwenda kupata chakula. Na hicho chumba ndio utakwenda kila siku ndio utakuwa unalia kile chumba. Umenisikia? Sisi hatuwezi kula na mbwa. Kafiri mkubwa wewe. Kweli mangu ninyasika sana. Mpaka nikamwambia Mungu, kwa nini umeniumba? Basi kama ikupendezi mimi niishi katika dunia hii nichukue. Ndipo siku moja alikuwa anasoma dua nyumbani kwake. Akanambia, Cynthia, hapa leo tutakuwa na dua. Nilibidi nikubali. Sababu tayari nishazoea ikifika adhana wanaenda kuswali. Na mimi sanaanza kuvutika hivi wanavyoswali, wanavyotawadha na nini. Naona raha tu. Ile dua akasali, mimi nikatengwa. Shehe akamwita na kumuuliza, hivi yule binti mbona aungani na sisi? Mama Fadhia akamwambia, si yule Mkristo? Tena alisema neno gumu sana. Si yule kafiri? Nilimkata jicho, nadhani lilimgusa. Akasema natumaini tu atabadilika. Na yule shehe alimwambia, mchukuzeni taratibu. Kumbuka kama ulivyonipa historia kutoka kule alikokuwa, kuja kwenye Uislamu moja kwa moja ni ngumu. Hata Bwana Yesu amesema kwamba mtu akigafilika, mrejesheni kwa upole. Ni siku nyingi sana nimekubembeleza mwanangu, usikubadili dini kuwa Muislamu. Lakini unaendelea kuwa na msimamo wako huo huo mgumu. Sasa leo mwanangu, naomba jibu hili moja. Unabadili dini unakuwa Muislamu ama unaendelea kuwa na msimamo wako huo? Kutoka kwenye dini yangu kwenda kwenye dini nyingine, mama. Sikiliza Cynthia nikwambie. Ni Mungu gani huyo unayemwogopa? Mbona ulikuwa unataka kuwa mtawa? Lakini padri akakupa mimba. Ukatoka huko ukakimbilia kwa Wakristo. Wakristo nao wakakufukuza. Ukaondoka. Sasa Cynthia mwanangu, mbona baba yako akakupeleka kwa huyo mke wake wa ndoa ambaye ni Mkristo mwenzako? Akakuleta kwangu. Labda Mungu ana makusudi yake. Huwezi kujua. Ili ubadili dini uwe Muislamu, ungane na sisi tuwe imani moja. Badili dini uwe Muislamu. Ukibadili dini utakuwa kama mtoto mchanga usiye na dhambi hata moja mwanangu. Badili dini uwe Muislamu mwanangu. Sawa Cynthia? Sawa mama. Mimi nimekubali kubadili dini. Na kuanzia sasa mimi ni Muislamu. Alhamdulillah. Karibu katika dini ya Uislamu. Jamani. Karibu sana katika dini yetu. Karibu sana. Sisi. Nakupenda mwanangu. Karibu sana kwenye dini ya Kiislamu. Ataisha, sisi tumefly. Tukupenda dada yetu. Mwanamke lazima uwe jasiri na maamuzi yako, au si? Sasa Cynthia mwanangu, kesho nitamwita shehe ili aje akusilimishe uwe Muislamu kamili. Sawa mwanangu? Fly basi. Fly, nataka kama mnyonge. Nilipendwa sana kama malaika. Nililea zawadi, kila aina ya zawadi. Nilitoa nguo mpaka Mwenyezi alinishinda. Nilianza kupewa raha za dunia kabisa, nikaanza kuona kumbe na mimi ni binadamu nathaminiwa. Alinitoa msana wa kazi pale nyumbani. Kwa hivyo nikasiwa kuamka tena usiku wa manane. Nikasiwa kupiga deki na kufua peke yangu. Sasa ikawa tena nikimwomba ruhusa kwenda kwa baba ofisini, alikuwa ananiruhusu kwa hiari yake. Hata siku moja baba yangu alipokuja kumuuliza
kwamba imekuwaje Cynthia akabadilisha dini kuwa Muislamu. Mm-hmm. Mafadhili alimwambia, "Ah, ni yeye mwenyewe amebadili kwa hiari yake." Mhm. Nikaona haina haja ya kurudia yote ya nyuma kutafuta visirani vya bure. Mhm. Aliendelea kuniruhusu kwenda ofisini kwa baba. Kumepale ofisini kwa baba yangu, baba mkubwa. Mhm. Alikuwepo sekretari yake ambaye ni shangazi yangu, yani dada yake. Mhm. Kiukweli dada alitokea kunipenda sana shangazi yangu. Tulikuwa tunakaa tunaongea sana maneno mengi sana. Mpaka nikajaribu kumpa historia ya maisha yangu yote. Bala alisikitika sana kwa kubadilisha dini kwangu. Na alisikitika kwa nini kakaka aliamua kunipeleka kwenye nyumba yake ndogo, yani kwa mafadhili. Aliniambia kwamba tungefahamiana mapema nisingebadilisha dini. Mama baba stari anti, makemaji alishamwagika. Na yazoreki tena. Kitu ambacho kilinishangaza mume wangu. Ni siku moja ambapo wala tusuwa mama Fadhili, Maya na Aza walikuja wamekunywa pombe. Angalia. Si wamelewa hawa kabisa wanatembea kilevi hapo. Si wamelewa hawa. Waangalie mama wanavyotembea na yumba yumba tu kabisa. Wamelewa wapi bwana? Eh, unawajua watu waliolewa wewe? Hawa wametoka kwenye usingizi. Wewe unaniambia wamelewa? Mtoto unakinanga wewe, mtoto mbaya wewe. Hapo kwanza ni muongo wewe mtoto. Eh? Kalewaje mama, sisi watoto wa Kiislamu. Nashangaa. Fisadi mkubwa wewe. Huyu ndo mbevu. Anakunywa mikombe yake ananunua mwenyewe anaweka huko ndani alipo anatusingizia sisi Waislamu safi bwana. Wewe vipi? Mtoto sikutaki ndani ya nyumba yangu. Toka kabisa uende huko. Fisadi mkubwa wewe wa kike. Huna hata haya. Lo! Mama, kumbuka kwamba uliniambia nikibadili dini hautonitesa tena. Sasa mbona mambo ndio yale yale jamani? Mbona mambo ndio yale yale? Umenielewa? Toka ndani ya nyumba yangu. Aha, unielewa? Acha unafiki wewe. Unajifanya unalia nini? Toka ndani ya nyumba yangu. Toka ndani ya nyumba yangu. Lipisheni hilo liende. Mbwa kafiri mkubwa wewe. Ya, ndakupiga, ndakupiga baada ya mlofu. Sisi mwenye mpaka huko. Baba, nimetoka kule, nimeambiwa huko, amenielekeza nimekuja huko. Ya, niko huko la kumwesha mhasibu wangu, nafanya mahesabu kidogo. Eh, tatizo nini? Baba, mafadhili amenifukuza. Wamenisingizia mimi nakunywa pombe. Mafadhili amenipigia simu. Tena amenieleza mengi zaidi ya hayo. Amesema kwamba unalala kwa mabwana. Sio kwa kweli. Baba, mafadhili ni muongo, tena ni muongo sana. Yaani mimi namshangaa kila siku anatoka anaenda kuswali msikitini. Wakati anaongea maneno yangu, si bora tu aache tu kuswali yani. Sisi pamoja na yote lakini sasa itabidi kuishi kwa mafadhili manake sababu sitaki kuondoka pale katika hali hiyo bongo. Lakini sasa amenifukuza baba. Ya, pamoja na kufukuza lakini nataka uende pale kwa muda ili nikutayarishe kwenda shule. Baba, hizo hadithi za shule mimi yani kila siku unaniambia shule, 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 shule. Hata sijui kwa nini baba kwa nini napenda kupuuza. Sawa, lakini unakwenda kwa muda tu pale. Kwa muda mfupi tu alafu unakupeleka shule, unaonaje? Hapana. Hapana, yani hapana. Siwezi kurudi kwa mafadhili. Yaani siwezi baba, siwezi. Ni bora hata unipeleke kwa shangazi Leonida. Eh? Aha, okay, okay. Sawa, wazo zuri. Kuja tukamsikilize shangazi Leonida sana. Sawa? Eh? Tuwe tukamwai. Sawa kaka. Uwe yasema yote ni masikia. Sinsi atakuwa hapa, mpaka utakapokuwa tayari kwenda shule. Ndio, nakushukuru sana. Lakini nakuhakikishia kwamba jukumu la kumsaidia na kumlea Cynthia tutashirikiana. Sana sana. Hamna shida, iko kwake. Haya. Jana kusindikize. Cynthia. Sawa, tunakuwa kwa. Kwa gani? Kama ni kwa mimi. Sawa. Sawa, baba. Ehe, kaka yangu.
mitiani. Shangazi, Mama Fadhili ndo kakufukuza na kuacha hivi na nguo ndo hizo hizo. Yaani kama unavyoniona shangazi. Ameniambia nisiondoke na kitu chochote zaidi ya hivi tu nilivyokuwa. Kesho atanitambua. Tena asubuhi niko pale. Awachezea wao. Anachezea viope vya kunu. Bila kupiga hodi jamani. Hodi tumpigie nani? Mwanamke mjalana wewe usojua vibaya. Tuanzie unafanya watwana. Wakwako ndio wa maana eh. Oh. Mbona siwaelewi? Utatuelewa. Ulivyomfukuza Cynthia bila nguo na viatu ulitegemea nini? Eh? Si ulitegemea vabi? Na ndio hili limeingia kwako. Mwanamke wewe. Una haya, eh? Hebu kwanza. Unalingia nini? Eh? Unalingia weupe? Na nani kakwambia upe mali? Na kama upe ni mali, ubuyu asinge upaka rangi. Sura kama boksi. Eh? Naongea na wewe. Unahitaji nguo. Na usipotoa nguo, tutakukunguta wewe, maji utaita mma. Muone macho yake utafikiri mjusi kabano wa mlango. Uishi. Begi hapa. Unalo bibi. Utaisoma hiyo japo kimya kimya. Ha, pole. Utajibeba. Mwanziki kaona. Tumemwonyesha hapa leo. Na kwa mimi angelia kuichezea ningemfundisha. Nimemshuka mpaka chini. Alikuwa hajajua kama huu mziki mnene. Si ndo watu wenu wa kutuaminia. Ala. Unaongea neno moja bila utekelezaji. Basi. Ndio kurudia shangazi. Ne? Kwa nini baba hataki nipeleke kwa mke wake wa ndoa? Mke wake wa ndoa? Babako hataki kupeleka kwa mke wake wa ndoa. Ana matatizo kama unaoyaona kama ya Mama Fadhili. Kwa hiyo ina maana naye pia ni mnyanyasaji kama Mama Fadhili. Jamani. Mimi si nilishi naye. Eh? Mbona nilishindwa? Alinizushia vya kunizushia. Hey. Nasema hivi, niliondoka. Wakija ndugu zake sasa. Atacheka mpaka jino la mwisho. Aje ndugu wa mume wake, hata tumbo atashika. Naumwa. Sina hata mnaye. Ndio maana baba hataki kunipeleka kwa mke wake. Anasemaje? Ukienda atakung'ang'ania kama ruba. Yaani ukimuona hivi alivyo tofauti na jinsi. Atakung'ang'ania, atakupenda, subiri sasa ukaikae. Atakuzushia vya kukuzushia na atakufukuza kama mbwa. Mm-hmm. Nakwambia sasa. Kwa hiyo na maana siku hizi kule yani ya Wentworth. Nakwambia mguu wangu usikanyage kule, labda liko tatizo haswa na hilo tatizo haswa kubwa ndio nitaenda. Limefika hapa naenda. Kakaangu ana bahati mbaya. Nakuja kufungua.
Sante sisi shangazi. Nilitoka, nilikuja ofisini kwako, lakini nikakuta wafanyakazi wenzako tofauti. Wakaniambia kwamba umesafiri. Sasa nimwambie simu nzima. Wageni, natumia kinywaji gani? Maji, natumia maji. Takunywa baadaye. Binti ananiambia kweli kweli. Umeona eh? Yaani tafsiri alimpa ahadi Mungu amtengeneze jinsi yeye anavyotaka. Umeona tu alivyoongea vizuri. Msomali si Msomali, Mwarabu si Mwarabu, Muhindi si Muhindi. Nakuangalia jinsi yale. Kazi ya kakangu. Shangazi, sasa huu ni wakati wako wewe wa kujidai. Umesikia? Wale wageni ndio kuja nao hapo sebuleni. Wale wote wawili wale wanakutaka wewe wakuoe. Sio kukuchezea. Shangazi, hapana. Hapana, ni hapana. Yaani katika wale simtaki hata mmoja. Yaani siwapendi wanaume. Kwa nini? Siwataki wanaume kabisa. Yaani nawachukia, nawachukia kipindi hiki sihitaji wanaume kabisa. Utanisamea mtu. Nikuulize, kwani wewe Bikila? Wewe si mtu mzima? Sasa utakaa hapa kwangu mpaka lini? Sio kama nakufukuza, mimi nakutafutia mji wako. Na maisha yako. Kwa na maana shangazi nao mama kunibadilikia sasa. Sikubadiliki. Sikiliza sisi ya shangazi yangu. Hayo mambo kwanza, ngoja nikwambie. Mambo ya shule yaache. Hebu angalia maisha yako wewe. Unanielewa? Hebu angalia maisha ya huko mbele tunako kwenda. Asante. Wale wanaume wako wawili. Mimi nikimchagua mmoja pale sitajisikia vibaya. Hata kwa nini umekuja nao wote? Ungekuja basi na mmoja mimi nikajua. Sikiliza shangazi, nimefanya hivyo uchague. Uniambie shangazi, nataka ule pale. Ukiniambia tu hivyo, hakujabadilika kitu wala hakijaharibika kitu. Nataka uchague. Sasa mimi nikimleta mmoja, si kama nimechagua mimi. Pia pombe kunywa, pombe kunywa. Unaenda kazi yao. Sasa unakwenda wapi?
Haya nenda. Ukirudi utanichambulia nani hapa chaguo lako? Chaguo mwenye mvuto. Nenda. Ndio kabisa. Namwambia tu kweli, simdhalilishi. Yaani ukweli ndio namwambia. Shikamoo. Mama, jambo. Tangu nilipokuona ulikuwa mdogo eh? Bali siku nyingi sio nzuri baba. Nimekuwa ni mtu wa kuhangaika hangaika sana. Halafu mimi niliongea na Dada Leonida akaniambia kwamba wewe uko kwake na umekuja muda sio mrefu kutoka Dar es Salaam. Kijana amekuja usiku wa manane, alafu sijui umeelekezwaje hapa. Kuna tatizo? Inawezekana ifi Leonida amemfukuza, maanake yule ana roho mbaya sana yule. Kwani mwenyewe utuambie, eti ifi Leonida amemfukuza? Ninaogopa kumweleza kwamba shangazi yangu Leonida alinitafutia wanaume, maana sikupenda pia naye kumharibia usalama wake kwa hofu yake. Nyumba ile kwa babangu mkubwa ilikuwa na watu wengi kiasi, watu wenye upendo na ukarimu. Lakini kilichonishangaza nyumba ile, nilijiuliza mbona wana kama kaubaguzi fulani. Lakini haikunisumbua sana, nishazoea mateso, kwa nishakuwa sugu. Ndipo siku moja tukawa tumekaa, akaja jirani yake na yule mama yangu, mama mkubwa. Husna, kuka huku siku hizi? Unafahamiana? Nilikuwa namuona kwa Mafadhili. Makubwa. Haya, mbali za nzuri za nyumbani. Salama za kwako. Safi tu. Upo? Nipo ndugu yangu. Naona upo. Habari mpya? Hapa hamna hata mtu mwenzangu. Nani? Ni hangaiko. Mimi napita tu kuwaona jamani. Haya, ndugu yangu. Mimi hata sikusindikiza na hapa nilipo niko hoi. Haya. Sincere. Mena. Ulikuwa na maana gani kunidanganya kumbe ulikuwa unakaa kwa Mafadhili? Sijakaa mama. Ujawahi kukaa kwa wakati huyu mama amekuona kabisa na anasema kwamba ulikuwa unakaa kule. Kwa nini unanidanganya? Mama. Ngoja nikwambie ukweli. Aha. Simulia mambo gani? Mambo. Za kazi? Safi. Na kwako? Nzuri, karibu. Sasa. Ulishtaki? Kuna mambo mazito sana akanitaka niongee na wewe. Leo bwana nimeongea na Sincere mambo mazito. Amenieleza matatizo yake kiasi ambacho ananiumiza. Kwa kweli huyu binti anahitaji msaada wetu. Tunatakiwa tumsaidie sasa. Sawa, tunakubaliana na wewe. Mtu basi afumbe. Sincere. Sincere. Mama amenieleza juu ya mtihani ambao umepitia. Kweli nasikitisha sana. Na kwa kauli ya pamoja tunakuahidi kwamba tutakusaidia, tutakusomesha na pia tutakupa huduma zote zile ambazo utakuwa unazihitaji hapa. Asante sana. Ni hayo tu. Naenda kaendelea na shughuli.
kama alivyoni niahidi, alinitafutia shule na niliweza kurudia form 3. Nilifarijika sana, maana pale ngangu wote nilikuwa namuomba Mungu tu nipate shule niweze kujiendeleza. Ilikuwa kama miezi 6 hivi nimeanza shule. Ndipo baba alipotoka kwamba anasafiri kwenda Arusha. Alisafiri na nyumba yake ndogo Mafadhili pamoja na binti yake mmoja. Bahati mbaya alimkuta baba akiwa njiani anarudi. Alipata ajali mbaya sana, waligongana na tanki la mafuta. Walikufa? Hapana, ni babangu peke yake ndiye aliyekufa. Maskini. Mafadhili alikatika tu mikono na mguu mmoja. Kinachostahili kukubalika, kubali tu. Mamadoti.com. Rumba. Leo unaopenda wewe. Mhm. Yaani inabidi uachane na yule mwanamke wako, hufai kabisa yule mwanamke. Sasa mwanamke mwenyewe yule anatembea na wakongo, yule anapenda sana mambo ya mabendi mabendi. Tena Kasim, nikwambie mwanamke wako yule. Tunavyojua wakongo. Wanamrusha. Pesa zote unazompa wewe. Anapeleka kwa wakongo. Yaani unasema kwamba mke wangu mimi anatembea na wakongo. Sana, yaani pesa zote unazompa wewe. Anapeleka kwa wakongo. Kwa nampa hela za biashara mwenzio anamaliza kwa wakongo. Yeye msijali, nyinyi ndio mkanipe raha, mimi nitajua jinsi gani kwenda kufanya leo nyumbani. Itamfumua sawa sawa. Sijali, raha yako utapata tu. Eh? Yaani wewe usijali. Okay. Haya bibi usije kuona hivi. Basi manionee hivi. Kasim.
hujarudi leo nyumbani na unanipita kama unioni. Kasim. Kwa nini unifanyia hivi Kasim? Sinaongea na wewe alafu unakuwa kama unisikilizi haunijibu. Ongea basi nakusikia. Siku ngapi leo hujarudi nyumbani? Siku tano. Na kwa nini wanawake zako wananitukana? Wanani tunipa wao wewe uweze kunipa. Tena wewe habari zako mimi nazo vizuri sana kuliko unavyofikiria. Usinione mimi mpumbavu, pesa naweza kukupa mimi kwa ajili ya biashara, ukanunua mimi mwege sana. Ninakuelewa vizuri sana. Shika adabu yako. Nyamaza! Una sababu ya kuniuliza mimi naingia saa ngapi natoka saa ngapi? Wewe umeolewa tu ndani, shika adabu yako. Mimi nimekupa pesa hii kwa ajili ya biashara. Sio kwenda kuwaomba hawa wakomo unaona wewe wa maana. Nina haki. Haki ya nini? Haki ya nini wewe? Haki ya nini? Pumbavu wake niwe. Nina haki Kasim, wewe ni mume wangu, lazima niongee. Uongee kwa lugha nzuri. Utaletea ukimwi, utaniona na ukimwi Kasim. Na uhakika ndio ninachoongea, na uhakika. Kwa una maana nini maana? Bastola mlio kupiga haikuwa kwa bahati mbaya. Dada, nakuuliza wewe ndio kipiga hiki mpaka lini? Mdogo wangu Ege, mimi mwenyewe nimechoka na mimi nimeona mdogo wangu ni bora niachane naye. Nampa heshima na mlinde heshima kwa marafiki zangu, kwa ndugu zangu. Watu wote wanajua kwamba yeye ndo mwenye hela. Kumbe hana lolote. Amekuja hapa hana hata suruali. Namlinde heshima, lakini bado ananiona mimi mjinga. Hela zangu ndo hizo hizo anagawa kwa wanawake. Nimechoka. Namsubiri aje hapa anipe talaka yangu na aondoke kwenye nyumba yangu. Lakini dada, vumilia kidogo basi. Anaweza kabadilika baadaye. Umemwambia paka mara yako nyumbani kwangu? Hebu angalia kituko gani hiki kinafanana na mimi? Kasi mimi ni nani? Ni kila karaka. Mbona mimi hujaniambia kama unaishi na mwanamke? Na wewe unyamaze na uishie hapo hapo. Wewe ni malaya unatendelea kuwa malaya. Wanaleta wenzio wazuri kuliko wewe. Asikudanganye huyu. Hamna chochote kilichoko chake hapo kwangu. Kasi. Yes. What do you want? Utaondoka katika nyumba yangu, hautaondoka kama ulivyokuja. Are you sure? Ndipo nikupata kauli kashauri ya kwamba sitotaka tena kuwa na mwanamke katika maisha yangu. Na endapo ingewezekana ningeweza kuamua kurudi kwenye utawa wa utu uzima. Na ndipo wewe ulipojitokeza. Ukanikuta sina mtu na nilikuuliza sina mpango wa kuwa na mwanamke, ulinishangaa. Natumaini kipindi ambacho nimekaa peke yangu, watu wengi walinizulia maneno mengi sana. Kila mtu alikuwa anaongea la kwake ni kwa nini sina bwana. Na laiti wangenijua kwamba ni kwa nini nilikuwa sitaki mwanamume,
kwa singeza kuniongelea mambo ya ajabu ambayo walikuwa wakiyazungumza. Watu wa Dar es Salaam wanaongea mno. Hakuna mtu alikuwa ananijua, lakini watashangaa watu wanasema unanijua. Nakueleza wewe kwa sababu nakuona kwamba una mwelekeo mzuri. Nimeona kwamba ni mtu mzima. Kwenye uelewa uweze hakuna mtu akuweza kutugombanisha. Na nimeamua kufunulia gunia hili uone ndani kuna nini. Ilikuwa ni siri ya moyo wangu. Sikutaka kuitoa kwa mtu yoyote. Na hata watu wanajifanya kwamba wananijua, hakuna ananijua. Sasa ndio nimeanika maisha yangu. Na hasa baada ya kuona wewe mwenzi wangu, naomba unipe faraja. Naomba unipende, nikupende. Basi mke wangu, nimekuelewa. Kufikia huko alikotupangia uzeeni, tufike uzeeni, tushike mkongojo. Amen. Wenye furaha wawili mmeamua kuwa kitu kimoja, mzingatie upendo, msiwakaribishe maadui, lendo liwe moja kudumisha ndoa yenu. Wenye furaha wawili mmeamua kuwa kitu kimoja, mzingatie upendo, heshima, uvumilivu, naishi kwa raha na amani.